Kimya kuhusiana na mashtaka ya naibu wake Rigathi Gachagua siku chache baada ya suala hili kufikishwa bungeni. Katika ibada ya kanisani ya Jumapili iliyofanyika eneo la Milimani hapa Nairobi, rais alikwepa mjadala huo, badala yake akazungumzia udhibiti wa madhehebu. Rais alisisitiza kuwa uhuru wa kuabudu na kwamba seneti haifai kuingilia kati. Ikumbukwe kwamba mswada wa seneta wa Tana River Danson Mungatana kuyadhibiti na hata kuyakata kodi makanisa ulikumbwa na upinzani mkali majuma mawili yaliyopita. We are a God-fearing nation and we will equally defend our faith. As Christians, as different religions, we will make sure that we protect the freedom of worship in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward.